Ujamaa. Eh. Ujamaa. I know. Ujamaa siku hizi sasa ndio anarani dunia. Wanaume sasa wataki mapenzi ya mabibi zao. Wanangojanga tu ujamaa lete breaking news. Na moment ameangusha tu breaking news hivi. Dunia sasa ni nani? Inasambaratika na inatawanyika kama wafuasi wa Azimio. Huyu jamaa kama umjui, wewe sasa ni mwanaume kuna mashida zake. Huyu ni ule jamaa kifungua tu mdomo hivi. Roho za wanaume zinafurahi ni kama mtu ambaye ameshinda bet. Okay. This time round washirika najua mjui jamaa lakini kwa wale ambao mnamjua mtaishi sana kwa sababu stress za mitaa zitawapata. Mkipata tu breaking news ya ujamaa, roho zenyu nazo ni nani? Zinaungana vizuri kama sudoku nanyi mnaweza kusherekea kama sherehe za kutahiri. Yani mashasi naomba na kuamini kwamba long live Fabrizio Romano. Amen. Amen.